Je, wewe ni muhitimu wa kidato cha 4 au cha 6 au umehitimu ngazi ya cheti, diploma, degree kwenye chuo kilichosajiliwa na kutambulika na Bodi za kitaaluma? Chuo Kikuu cha Kimataifa Kampala nchini Tanzania, KIUT, kinapenda kuwajulisha kuwa sasa kinapokea maombi ya certificate, diploma, degree, postgraduate diploma na masters kwa kozi ya medicine, pharmacy, medical laboratory, biashara, sheria, computer, ualimu na social science. Pia wanatoa scholarships mpaka 50% kwa masomo yasiyo ya afya, ngazi ya certificate, diploma na degree. Kwa maombi au maelezo zaidi, wasiliana nao kupitia 0768-000808 au 0782-777775 na 0713-350175 au fika chuoni Gongo la Mboto, Dar es Salaam, au tembelea tovuti yao ya www.kiut.ac.tz au mitandao yao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram, LinkedIn na YouTube at KIU Tanzania, Kampala International University in Tanzania, exploring the hate.